Bwana we, siku ya leo Raila Odinga kaweza kuzungumza mambo mazito sana kwenye vyombo vya habari, na kaweza kuweka wazi ni kwa nini amekuwa na uhakika kabisa kwamba yeye aliweza kushinda nafasi ya urais, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa kijiuliza kwamba ni kwa nini Raila Odinga anajiamini kwa kiasi kikubwa kiasi hiki, na ni kwa nini Raila Odinga anaamini kwamba yeye ana uwezo wa kushinda nafasi ya urais, kwani mara kadha wa kadha Raila Odinga amekuwa akipambania kuweza kushinda nafasi ya urais. Hata pale tu alipoweza kutangazwa Rais William Ruto kwamba ndo mshindi, bado Raila Odinga aliweza kupinga matokeo ya uchaguzi, na mwisho wa siku akafungua kesi mahakamani kwa kuweza kuwashtaki IEBC kwamba wameweza kumchezesha harafu uchaguzi wa mwaka 2022. Lakini mwisho wa siku alikuja alishindwa kesi hiyo mahakamani, kwani mahakama baada ya kufanya upelelezi wa kina ulikuja kugundua kwamba Wafula Chebukati yuko sahihi juu ya kuweza kumtangaza Rais William Ruto kwamba ndo mshindi wa uchaguzi wa mwaka 2022. Japokuwa mambo hayo yote yaliweza kutokea, Raila Odinga aliweza kukubaliana na matokeo huku akienda kujifikiria zaidi na kuweza kukusanya ushahidi ambao unaweza kumthibitisha kwamba yeye aliweza kushinda nafasi ya urais. Yani alikubali kishingo upande, kwani angeweza kuendeleza ubishi, basi mapambano yalikuwa ni makali zaidi, na hii utagundua kwamba aliweza kutumia mfumo wa kivita. Kuna wakati kama unapambana ukiona unaelekea kushindwa, basi ni vyema ukarudi kuweza kujipanga ili urudi na kishindo kikubwa, kwani unaweza ukaendelea kupambana, mwisho wa siku ukakuta umeshazidiwa. Kwani ukishona nguvu zimeisha, basi ni vyema ukakusanya nguvu ili uweze kurudi na kishindo kingine. Ndio kitu ambacho kaweza kukifanya Raila Odinga. Alikubaliana na matokeo ya uchaguzi na mwisho wa siku akapewa kwa muda kama miezi kadhaa hivi, kama miezi mitatu hivi, na mwisho wa siku akaja kurudi kwa kishindo na akiwa na ushahidi ambao unaweza kumthibitisha kabisa kwamba yeye aliweza kushinda nafasi ya urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Na siku ya leo kupitia video hii Raila Odinga kaweza kutoa ushahidi unaothibitisha kabisa kwamba aliweza kushinda nafasi ya urais, na akaweza kuzungumza sababu ambayo inaweza kumfanya yeye anazidi kupambania nafasi ya urais, na ni kwa nini hataki kukata tamaa. Yani kila siku anazidi kupambania zaidi na zaidi. Kaweza kutoa sababu kwa nini ana uhakika wa yeye ana haki zake za kimsingi ambazo inabidi apewe, na kwa nini amekuwa akizungumzia kuhusu swala zima la ushahidi ambao amekuwa akizungumza kwamba ana ushahidi wa kutosha wa kuweza kumthibitisha kwamba yeye aliweza kushinda nafasi ya urais. Je, ushahidi huo ni upi, na ushahidi huo una maana gani? Kwa baadhi ya watu wengi wamekuwa kitamani kuweza kujua ushahidi huo. Najua kile ambacho kakizungumza siku ya leo, basi kuna baadhi ya watu wameweza kumuelewa. Siku ya leo Raila Odinga kaweza kuzungumza maneno mengi sana na yenye maana kubwa sana, na juu ya sababu ambayo inamsababisha yeye anazidi kupambania nafasi ya urais, japokuwa aliweza kushindwa kwa mwaka 2022 na kwa mwaka huu bado anazidi kupambania. Nadhani kupitia video hii tutaenda kujua kila kitu ambacho amekuwa kikiwaza Raila Odinga, na ni kitu gani ambacho kimekuwa kikimpa moyo, na nisizungumze sana maneno mengi, mwisho siku kanichoka. Nadhani tuende moja kwa moja tukajue ni jambo gani ambalo limekuwa likimpa moyo Raila Odinga. Tuende moja kwa moja tukamsikiliza. Ila kabla tujaanza kumsikiliza, ningependa tu kama ndo mara ya kwanza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii yameandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili saa yote na wakati wote uo kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, ningependa moja kwa moja tu tukajue ni kipi ambacho aliweza kuzungumza Raila Odinga, na nitaweza kunukuu maneno yake. Raila Odinga aliweza kuzungumza kwamba kipindi cha uchaguzi, kama tutakuwa na kumbukumbu, ni kwamba Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, hapa nizungumzie IEBC, aliweza kuteka matokeo ya uchaguzi, na baada ya hapo akamtangaza Rais William Ruto kwamba ameshinda. Na tukiwa na kumbukumbu ni kwamba mimi nilianza kushika nafasi za mwanzo kabla ya Rais William Ruto, na nilizishika nafasi hizo kwa uhakika. Watu wengi waliamini kwamba nimeshashinda, lakini pale tu ambapo Wafula Chebukati aliweza kuteka matokeo ya uchaguzi
pale ndo ambapo meza iliweza kupinduka na mimi nikawa nimeshindwa. Nina uhakika kabisa kwamba mimi niliweza kushinda nafasi ya urais, yani mimi ndo rais ndani ya Jamhuri wa Kenya halali ambaye wananchi wameweza kunichagua. Lakini juu ya mapinduzi ambayo niliweza kufanya, yani mapinduzi ya meza, yalikuwa si mapinduzi sahihi kwa upande wangu, kwani yaliweza kunivunja moyo na kunifanya nihisi kwamba kile ambacho nakipambania siwezi kukipata juu ya yale ambayo yamekuwa yakijitokeza. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kwa nini Raila Odinga anajiamini kwa kiasi kikubwa kiasi hiki, na ni kwa nini Raila Odinga anaamini kwamba yeye ana uwezo wa kushinda nafasi ya urais, kwani mara kadha wa kadha Raila Odinga amekuwa akipambania kuweza kushinda nafasi ya urais. Hata pale tu alipoweza kutangazwa Rais William Ruto kwamba ndo mshindi, bado Raila Odinga aliweza kupinga matokeo ya uchaguzi na mwisho siku akafungua kesi mahakamani kwa kuweza kuwashtaki IEBC kwamba wameweza kumchezesha harafu uchaguzi wa mwaka 2022. Lakini mwisho siku alikuja alishindwa kesi hiyo mahakamani, kwani mahakama baada ya kufanya upelelezi wa kina ulikuja kugundua kwamba Wafula Chebukati yuko sahihi juu ya kuweza kumtangaza Rais William Ruto kwamba ndo mshindi wa uchaguzi wa mwaka 2022. Japokuwa mambo hayo yote yaliweza kutokea, Raila Odinga aliweza kukubaliana na matokeo huko akienda kujifikiria zaidi na kuweza kukusanya ushahidi ambao unaweza kumthibitisha kwamba yeye aliweza kushinda nafasi ya urais. Yani alikubali kishingo upande, kwani angeweza kuendeleza ubishi basi mapambano yalikuwa ni makali zaidi, na hii utagundua kwamba aliweza kutumia mfumo wa kivita. Kuna wakati kama unapambana ukiona unaelekea kushindwa, basi ni vyema ukarudi kuweza kujipanga ili urudi na kishindo kikubwa, kwani unaweza kuendelea kupambana mwisho wa siku ukakuta umeshazidiwa. Kwani ukishona nguvu zimeisha, basi ni vyema ukakusanya nguvu ili uweze kurudi na kishindo kingine. Ndio kitu ambacho kaweza kukifanya Raila Odinga. Alikubaliana na matokeo ya uchaguzi na mwisho wa siku akapewa kwa muda kama miezi kadhaa hivi, kama miezi mitatu hivi, na mwisho wa siku akaja kurudi kwa kishindo na akiwa na ushahidi ambao unaweza kumthibitisha kabisa kwamba yeye aliweza kushinda nafasi ya urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Na siku ile kupitia video hii Raila Odinga kaweza kutoa ushahidi unaothibitisha kabisa kwamba yeye aliweza kushinda nafasi ya urais, na akaweza kuzungumza sababu ambayo inaweza kumfanya yeye anazidi kupambania nafasi ya urais na ni kwa nini hataki kukata tamaa. Yani kila siku anazidi kupambania zaidi na zaidi. Kaweza kutoa sababu kwa nini ana uhakika wa yeye ana haki zake za kimsingi ambazo inabidi apewe, na kwa nini amekuwa akizungumzia kuhusu swala zima la ushahidi ambao amekuwa akizungumza kwamba ana ushahidi wa kutosha wa kuweza kumthibitisha kwamba yeye aliweza kushinda nafasi ya urais. Je, ushahidi huo ni upi na ushahidi huo una maana gani? Kwa baadhi ya watu wengi wamekuwa kitamani kuweza kujua ushahidi huo, najua kile ambacho kakizungumza siku ya leo, basi kuna baadhi ya watu wameweza kumuelewa. Siku ya leo Raila Odinga kaweza kuzungumza maneno mengi sana na yenye maana kubwa sana, na juu ya sababu ambayo inamsababisha yeye anazidi kupambania nafasi ya urais, japokuwa aliweza kushindwa kwa mwaka 2022 na kwa mwaka huu bado anazidi kupambania. Nadhani kupitia video hii tutaenda kujua kila kitu ambacho amekuwa kikiwaza Raila Odinga na ni kitu gani ambacho kimekuwa kikimpa moyo, na nisizungumze sana maneno mengi mwisho siku kanichoka. Nadhani tuende moja kwa moja tukajue ni jambo gani ambalo limekuwa likimpa moyo Raila Odinga. Tuende moja kwa moja tukamsikilize. Ila kabla tujaanza kumsikiliza, ningependa tu kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi mekundu